Mimi ninakuwa na ushahidi gani? Mama, we nenda tu hiyo mimba akatafute mtu akumpa, sawa? Sorry kwa umpe mwanangu mimi, labda hilo jina umeshindwa kulimalizia. Sio Ndanda huyu anaitwa Ndanda Kosovo. Mzee wa kuswampa, sijui unatokea wapi? Nimetokea hapo San Siro hapo. Mwanangu unatembea wewe. Hivi unajua wewe mwanangu Ndanda wewe ni mweupe, lakini unafifia jua. Ukai chini, utafikiri muuza njugu. Matembezi tu mama. Tuachane na hayo. Ndanda. Una mtoto anaitwa Tabia, unamfahamu? Tabia? Hiyo namjua mama. Unamfahamu vipi? Na mtoto wa Bindimu. Namjua tu kama wasichana wengine jinsi ninavyojua mama. Ndanda. Unajua tunapoishi hapa una shangazi wewe, una bibi hapa. Bibi yako mimi, shangazi yako mimi. Usitake kunificha kitu chochote. Unamjua juaje Tabia? Hebu niambie kiundani hapa. Mama, mimi Tabia tu namjua kama wasichana wengine mama ninavyojua. Kwani kuna nini kinachoendelea? Wewe ni danganyi. Lakini unajua Tabia alikuja hapa. Naona toa macho tafikiri Skubidu. Sasa hayo macho yanakutoka nini? Na wewe umesema umjui. Mama, Tabia amekuja hapa nyumbani sasa hivi. Tabia kaja, kanaambia ana ujauzito wako. Si unanielewa? Ana ujauzito wako wewe Ndanda. Ni kweli mama. Tabia mimi na mahusiano naye. Lakini kuhusu ujauzito sio kwangu mimi. Ananisingizia tu mama. Mimi nilijua hiyo. Kwa sababu anatoka yeye tu. Kaja shoga yake. Na wao shoga yake anakuambia wanajuana kindaki. Anamjua very well Tabia. Kaja kanimwagia mimi hapa ubuyu wote. Kasema mimi Ndanda kaka yangu sitaki aingie choo cha kike. Ujauzito sio wa kwake. Ujauzito ule ana mume wake, sio wake, sio nani yake. Nasikia na mibwana hivi. Kaniambia sijui bodaboda, sijui muza chipsi, sijui. Afu mwanangu na utakujaga kupata magonjwa. Hivi uangalie wanawake wa kutembea nao waliotulia, unaenda kuchukua yule macho yako hapo tafikiri mzagari. Haya ndio hivyo umeshapata mtetezi. Mimi nafikiri ningekuelewa. Lazima ningekubali. Maana najua mwanangu wewe mtoto wa kiume. Na mtoto wa kiume akikuletea mtoto sasa hivi unasema asante Mungu mwanangu mzima. Lakini kama ndio hivyo, wewe mwenyewe umenithibitishia sio kwako na mtu kaja kaniambia ukweli. Nakubali mwanangu, wewe huwezi kunificha kitu wewe. Na mama yako tena lazima ungenidokozea, ungeanza mama. Nakujuaga mama, nasema kuna kitu hapo. Anakwambia angejua huyo kaka yako. Na yeye yuko wapi sasa? Katoka. Sio kaenda kujurulia wapi? Utafuta kazi hamna. Ukimuuliza mimi nimesoma na tafuta kazi. Kazi yenyewe natafuta chini ya miti. Anakaa kiona saizi muda umefika, anakuja mama hamna chochote. Achana naye huyo bwana. Mimi mwanangu nashukuru kusikia hivyo. Kwa hiyo sasa hapo mimi yule mtoto nilimwambia anakuja kesho asubuhi kuja kuchukua jibu lake. Nilipokuona moyo ulitulia. Giza la dunia likapotea njia. Asante mke wangu, upendo wako kwangu najisi kama kinda la ndege, ila tu samahani, ana jana nilihisi vibaya. Ile simu iko kazi napigwa ilifanya niwe na hisia tofauti kwako, ila nakuamini sana mke wangu. Asante kwa kuniamini mume wangu, na mimi pia nakuamini na nakupenda sana mume wangu. Kwa imani nilionayo, wewe ndo hurulaini wangu ambaye tutakuwa wote kesho peponi. Na tumuombe Mungu iwe hivyo. Amen. Wewe sababu ya furaha yangu,
nikishika mkono wako nahisi salama, mpenzi wangu. Dadangu, mambo vipi? Poa. Vipi? Poa kama kawaida. Kama dawa ndugu yangu. Naona fresh. Mambo poa kabisa. Hapa na wapi? Mwenzangu nimetoka zangu gengeni huko kwa Mama Samira. Nimeenda kuna lagi langu la 500 hapa nikienda kuungana nyanya. Mambo lele watoto washakula, maana ndugu yangu tumbo halina kioo. Atakayenijua nani? Kweli. Hivi dadangu unanikumbuka? Nisikukumbuke wewe. Nakukumbuka kama jina langu lilivyo. Sawa dada, haina shida. Sasa dadangu, mimi bwana kwa jina naitwa Ndanda. Hii mwenzangu naitwa nani? Naitwa Jessica aka Kivuruge wa mtaa, somo mie, shughuli mie. Nimemaliza, twende kazi. Sawa. Sasa mimi dadangu bwana, mimi nina shida. Shida yangu mimi kubwa kuhusu Kipini. Bwana mimi Kipini bwana yule alichukua namba yake. Na akaniambia kila kitu kwamba yeye ana mume. Na mimi nikamwahidi sitoweza kukusumbua. Basi bwana, Kipini kapita huku na mimi nikapitia zangu huku. Umeona? Na kama unavyojua vijana, Kipindi niko nyumbani, nikawa wewe nichukue simu leo nipigie Kipini. Mimi naelewa dadangu. Nikaweka vocha. Nikatafuta jina nikapiga simu. Simu ikaita ipokelewe. Nikaona hata ngoja nijaribu mara ya pili. Nikapiga mara ya pili. Simu ikaita haipokelewi. Basi tena mimi nikawa nimeamua basi ngoja niache. Sasa Kipindi nimeamua kuacha. Hii ndio simu inaita. Nikaona leo hii neema. Nikapokea kwa ndio dadangu. Huwezi amini. Hiyo mitusi niliopewa hapo. Hiyo mineno. Yaani hata maneno mengine siwezi kukupa dadangu. Hapo ndo ulipokosea wewe kakaangu. Yeye mtu anashakwambia kama na mmewe. Haya sasa tunafanya kuzoro swala. Kuwa makini kakaangu. Mimi nilikuwa nataka kipichi kimoja tu. Mimi nakutuma kwa Kipini. Ukamfikishie ujumbe wangu. Mwambie nisamee sana kwa yale yote niliyomfanyia. Ila mwambie kitu kimoja. Nampenda sana. Kakaangu, mkono mtupu waga ulambu. Hata jini huwa atumwe bure. Anatumwa na udi na ubani. Haya jiongeze. Jamani, mambo si haya. Sie kafiki ndugu yangu. Jini hapa. Yenyewe. Kwanza mimi sinakukumbuka tu kama nakukumbuka tu. Si mtoto abika wewe. Ndio mimi. Sasa umekuwa ndugu yangu tupaikaeka. Yaani kwanza hili limeisha. Ikimenipa sasa hivi hapa ninapata hela mchezo. Hapa nilipo kwa hiyo yani hapa lele yani. Basi nikwambie tu ukweli. Kama sio jioni, wewe kwanza niondoke zangu kwanza. Nitapika ugali wangu na hilo alage langu naona linapumulia. Kwa nikishajaza tumbo langu hapa. Yaani jioni. Kama sio jioni, kesho asubuhi mwenyewe nakuja hewani. Leo utapokea simu ya Kipini na atakupa maneno matamu. Acha mimi niondoke zangu ndugu yangu. Basi sawa. Haina shida. Imeisha hiyo. Basi sawa. Yaani ile jambo sawa hivi. Itakuwa fresh kidogo. Chunga sana kijana, mke wa mtu sumu. Acha tamaa na maneno, geto maziwa. Utanasa tego, tego, tego. Ndanda tego, tego. Ndanda tego. Karibu. Asante. Shikamoo mama. Marahaba, ujambo? Sijambo, za hapa. Unatukuta si wazima ndugu yangu. Sijui ulikotoka. Nilipotoka salama. Wewe Ndanda. Hebu njoo bwana. Ndanda. Ndio mama. Unamjua Tabia? Ndio mama, namjua. Haya niambie mwanangu Ndanda, unamjua juaje? Namjua kama mabinti wengine wa mtaani jinsi ninavyowajua. Tabia, yule Ndanda aliyokuja kuniambia jana ndo huyu? Ndo huyu mama. Tabia, hujakosea kweli, ni huyu kabisa? Ndo huyu mama. Unamjua?
Unamjua juaje? Kama nilivyokuambia jana, ni mpenzi wangu na nina ujauzito wake. Haya, we Ndanda, nadhani una masikio na yanasikia vizuri, sijakuzaa kiziwi wewe. Huyu ndo tabia aliyokuja jana ambaye nilikuzungumzia, ana ujauzito wako. Haya, huyu hapo, niambieni ukweli, maanake nyie ndo walengwa. Nimewakutanisha nipate ukweli mimi. Huyu anaumwa kichaa. Ndanda, yaani mimi nina ukichaa? Ndio, unaumwa kichaa wewe. Wewe upo sawa? Mama, mimi nina ujauzito wake, akia Mungu siwezi kudanganya. Mimi nashindwa kuelewa. Wewe ulisema huyu una ujauzito wake. Tena mmedumu kwa miezi 6. Mmeona madhara ya kukaa uchochoroni bila kuwashirikisha watu wazima Mmeona? Hivi wewe kama ungekuwa kweli unampenda Ndanda wangu, ungeshindwa kumshawishi akaja akakuoa? Akatumia taratibu zote za kisheria. Saizi ungekuwa unahangaika hivyo, pua inabeba vumbi barabarani. Hujui hata ile mimba hakumpa nani. Sasa hivi tena mwenzao anakukana. Mlengwa ndo huyu. Haya, niambie mwanangu, una ushahidi gani na hiyo mimba? Sababu mimi nimewakabidhini wote wawili. Huyu mlengwa alokupa mimba, wewe ndo ulobeba mimba. Ndio maana nikakuita asubuhi tuje niwakutanishe. Nimeshakutanisha. Haya, mimi hapa nasema lipi? Wewe usimchanganye. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ondoka. Nitakuja kukuvuruga. Wewe ujauzito kwa wapi? Waendesha bodaboda na wauza chipsi. Sijui umenielewa? Naingia ndani. Nikitoka na kufika miguu yako hii. Mama, naomba uzungumze naye. Nacheka kama mazuri, Mungu wangu we mama Ndanda. Sasa mimi nitakusaidiaje mwanangu? Huyu ndo mlengwa. Amekukana. Mimi nina ushahidi gani mpaka nikupokee wewe hapo? Mnaambiwaga jamani, mwa wawazi. Lakini mnajificha ficha, mnakuwa kaa vibaka vile uchochoroni. Sasa unaona faida ya uchochoro? Kakukataa mwenyewe. Mimi ninakuwa na ushahidi gani? Mama, we nenda tu. Hiyo mimba akatafute mtu akumpa. Sawa? Sorry kwa umpe mwanangu mimi. Labda hilo jina umeshindwa kulimalizia. Sio Ndanda huyu. Huyu anaitwa Ndanda Kosovo. Asa huyu sio Ndanda Kosovo. Huyu ni Ndanda tu. Basi. Kamtafute Ndanda Kosovo wako. Geuka uondoke. Muone kwanza. Mpelekee bindimu akalee mimba yake huko. Jinga nini unatuletea mimba eti? Ndanda mimba yako. Ndanda ana mimba yako wakati mimba unayo wewe mwenyewe. Toka uko unaniangalia ni kuone huruma. Muone chogo lake li. Kitumbo kaa papai. Nenda bana. Wewe mjinga nini we? Muone kwanza na chogo lake li. Komu kitumbo kaa papai. Toka au nikokotee mawe mimi. Mjinga we. Pelekea mimba kwa mabodaboda wako. Aipeleke mimba kwa huko wagereji. Nienda mafundi gereji na wana masupana. Wanaweza kukutengeneza vile vile. Ila mama unachapia. Sio nachapia bwana. Unajua ukiongea sana hao nyewe watoto mnatuchosha. Domo lenyewe hili limeshaanza kuongea tangu nilipoanza kusema mama mpaka leo. Unafikiri nimeongea maneno mangapi? Domo limechoka sasa hivi ndo limekuwa kacha ijaba. Haki ya Mungu. Hebu nibisheni mimi hapa. Mimi naingia ndani. Utajua mwenyewe, mimi mmenikatishia tu kwa usafi wangu tu hapa. Wapuuzi mnaleteana mimba za bandia. Hakuna upokea mimba ya bandia hapa. Hilo. Kama unao 10 mtafute wa 11 ukampe. Shoga. Kwanza shemeji yuko. Shemeji yako kaenda kwenye mihangaiko yake huko. Afadhali udugu, maana nina jambo liko hapa. Nilikutana na ule kaka yule, nilikuwa na kikao chenu siku ile pale. Kama nikuta njiani, natoka zangu dukani, niko lele mwenyewe na kijola changu. Kaniambia, binti simama, unanikumbuka? Nikamwambia nisikukumbuke wewe, na kukumbuka kama jina langu lilivyo ninapokukumbuka wewe. Akaniambia, samahani dada, nataka tuongee. Nina jambo la kipini. Nikamwambia tiririka baba. Unapojua ndugu yangu,
Mjumbe auawe, njiwa apeleka salamu, lakini salamu lazima nifikishe kwako ndugu, japokuwa ujumbe auawi. Sasa mimi sitauawa leo, ujumbe nitafikisha. Kaniambiaje? Huyo Kipini nilimuomba namba, lakini wakati ananipa namba aliniambia kuwa na mumewe, lakini tunajua tena moyo tena. Mimi kama kijana ikabidi nimpigie, kumbe wakati napiga nimepiga mara kadhaa, kumbe hiyo simu yuko na mumewe. Lakini baada ya muda kupita akanipigia simu Kipini mwenyewe, nikasema Zari si ndio hili? Kumbe sio Zari, niliaoga. Aliniogesha Kipini, sina hamu. Lakini yote tisa, mimi nampenda Kipini. Kipini kajaa kwenye moyo wangu, mimi pia binadamu. Naomba kaniombee msamaha kwa Kipini. Leo tuna sitarudia tena, nitampigia kwa wakati anautaka yeye au anipigie yeye, lakini nahitaji mahusiano sana na yeye. Kwa naomba umuelewe, yaani ukimuelewa yule kaka ndugu yangu yuko lelele. Kipini muelewe kaka watu, kati ya huruma huyo. Yaani kaongea kama kajutia alichokifanya, yaani kanisisitiza naomba niombe msamaha kwa Kipini. Mimi Kipini bado namuhitaji. Upo? Hivi Jessica, hivi ukiangalia sasa hivi mimi na mume wangu na nishamwambia mimi nimeolewa. Hivi nataka niharibie ndoa yangu? Shoga yangu, ngoja nikwambie sasa, usiwe kaka. Wala hata usimkatae kaka watu. Kaka watu kanyoka na anaonekana na mahaba, kaka shababi. Alivyokuwa gangster vile wa kumkataa wewe. Utakula vingi pale ndugu yangu. Mimi angekuwa yani wewe angenitaka mimi. Kamili shakubali. Vipi Tabia, mbona uko hivyo? Kwani kuna nini? Riki, hapa nimetoka kina Ndanda. Ulienda kufanya nini tena? Tena baada ya kuongea na wewe, nikapata wazo naende nikaongea na mama yake Ndanda kumwelezea kuhusu hali yangu. Nikaongea naye vizuri tu na akaniambia leo nirudi. Na kweli leo ndo nimetoka hapo kwao, lakini yalionikuta huko Viki. Umetokea nini sasa huko? Huwezi kuamini, Ndanda kanikataa mimi mbele ya mama yake. Ila shoga yangu, pole kwanza. Kama ungenisikiza maneno nilikwambia jana, wala usingejisumbua kwenda kwa mama. Kwa maana kama Ndanda mwenyewe alikukataa, na yeye ndo anahusika na wewe ujauzito, anajua APZ. Hivi unafikiri mama yake anaweza kaelewa na yeye mwenyewe ndo anasimuliwa? Kwani mama yake alikuwa anajua mahusiano yenu? Si alikuwa hayajui? Kwa mama yake aweza kuelewa. Wewe cha msingi utumwambie mama yako hiyo mimba ulee. Ndanda kashakukataa, usijisumbue rafiki yangu. Viki, tatizo uelewi, tatizo mama yangu. Binti mimi nitamwambia nini Viki? Unakumbuka jana nilikwambia damu nzito kuliko maji. Chunga sana kijana, mke wa mtu sumu. Acha tamaa na maneno, geto maziwa. Utanasa tego tego.